Kuna watu wanajulikana kwa hiyo maneno. Tuliwaona huko Kibera. Tulienda Kibera wakatupiga na mawe. Fujo na mambo mengine kwa sababu hawana mpango ya sera. Na ndio mlisikia huko wakisema ati Kibera ni bedroom sijui ya nani. Mimi nataka niwaeleze wanangwana wa Jubilee. Sisi katika Jubilee tunaamini katika umoja wa Kenya. Hatuamini ati kona fulani ni bedroom ya mtu fulani. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Ule mtu ya kitandawili asituletee siasa ya bedroom. Mambo ya bedroom hiyo ni siasa duni ya kujaribu kugawanya Kenya katika vijisehemu. That kind of politics we don't need and we don't want. We want the politics of the unity of the nation. Na sisi wote vile mnatuona tumekaa hivi, Jubilee ni chama ambayo imepigiwa kura Kenya mzima. Kati ya counties 47, Jubilee iko na viongozi MCA, governor, senator, wabunge kwa counties 41. Out of 47 counties, we have elected officials, elected MCAs or governors or senators or members of parliament in 41 counties. Tunaelewana? Kwa hivyo bedroom ya Uhuru Kenyatta iko 41 counties tayari. Ama ni aje? Na Uhuru Kenyatta ni rais wa Kenya. Ama ni aje jameni? Tunaelewana? Kwa hivyo yeye ndiye kiongozi wetu sisi wote. Unajua kuna watu wengine bado wanafikiria ya kwamba Uhuru Kenyatta ni kiongozi ya Wakikuyu. Hapana. Uhuru Kenyatta ni kiongozi wetu sisi wote. Sasa mkitunyang'anya Uhuru Kenyatta ati awe kiongozi wenu, kiongozi wetu atakuwa nani? Tunaelewana? Yeye ni kiongozi wetu sisi wote. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Hapo ndio tunataka tuelekee. We want the politics of the unity of the nation. Na ndio tulisema tuwache siasa ya chuki na ukabila na kugawanya watu. Tunataka siasa ya kuunganisha Kenya. Na tuelekee nguvu zetu na mawazo zetu katika kujenga Kenya. Hiyo ya barabara tujenge, sitima tuunganishe, tuweke mambo ya maji, tusomeshe watoto wenu, Kenya iweze kwenda mbele. Ama ni aje watu wa Nyeri? Tunakubaliana? Kwa hivyo mimi nawauliza wana Jubilee wote, every Jubilee leader must refuse and reject the politics of hate and the politics of violence and the politics of chaos. We are a party that is disciplined. Our competition is about ideas and about policies and about programs and about who has better ideas to take our communities, our counties and our country forward. Tunaelewana jameni? Na mimi nataka niwatahadharishe. Unajua huko kwetu kulikuwa na mjamaa mwingine. Alikuwa mtu mkubwa, alikuwa gavana. Akakuja akavunja mkutano ya kina mama. Simulizikia masiku ingine anasema mkutano itakwisha. Huyo mtu ambaye alikuwa gavana, kwa sababu ya kugombanisha mkutano ya kina mama, alisafirishwa akaenda nyumbani. Kwa hivyo nyinyi nawaomba wanasiasa wenzangu, mujichunge na kina mama. Ukivuruga mkutano ya kina mama, my friend, hawa mama watakunyorosha na utaenda nyumbani. Sijui kama tunaelewana. Hata ukitaka kufanya maneno yako peleka kwa mambo ya wanaume, lakini hawa kina mama, my friend, mambo kitakuwa mbaya sana. Mujichunge na mkutano ya kina mama. Ama niache kina mama? Tuko pamoja? Lakini mimi nataka niwaulize viongozi wote, na sisi wote ni timu moja. Mambo ya BBI sisi wote tumekubaliana. Hatutaki tena tuwe katika mirengo.